Kisha wakamletea mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu, naye ni kipofu na bubu. Yesu akamponya, hata akaweza kusema na kuona. Watu wote wakashangaa na kusema, je, yawezekana huyu ndiye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia jambo hili wakasema, mtu huyu anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebuli, mkuu wa pepo wachafu. Yesu alijua alichokuwa akiwaza, akawaambia, kila ufalme ukigawanyika dhidi yake wenyewe huangamia. Hali kadhalika kila mji au watu wa nyumba moja iliyogawanyika dhidi yake yenyewe haiwezi kusimama. Kisha baadhi ya Mafarisayo walimwashiria wakamwambia, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako. Lakini yeye akawajibu, kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya Nabii Yona. Kwa maana kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku tatu mchana na usiku, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku tatu mchana na usiku. Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana wao walitubu katika kuhubiri kwa Yona, na tazama, hapa yupo yeye aliye mkuu kuliko Yona. Malkio kusini atasimama wakati wa hukumu na kukihukumu kizazi hiki, kwa kuwa yeye alikuja kutoka misho ya dunia ili kuisikiliza hekima ya Solomoni, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Solomoni. Pepo mchafu amtokapo mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika lakini hapati. Ndipo usema, nitarudi kwenye ile nyumba yangu nilikotoka. Naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine saba wabaya zaidi kuliko yeye, nao huingia na kuishi humo. Nayo hali ya mwisho ya mtu yule huwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki cha uovu.